bwana nifanye hakuna Kenya nitakupiga nguvu hakuna Kenya tunaomba unajua kizoza hii imefika ataunganisha Afrika Mr. Snake kama baki naenda huko Angalia msara yake. Na mbuga yako na prostate cancer. Wacha nitakupiga mangumi wewe. Tua. Hata tumemisi maandamano. Bwana ni pale. Hakuna Kenya. Nitakupiga mangumi wewe. Hakuna Kenya. Wakati wa uwea kidogo. Naongea sahihi. Wewe fanya wacha niongee hizo jinga zangu. Ningoje wapi? Ningoje hivi. Wewe pia hizo mazuri zako. Nikitoka, wewe fanya nini? Wewe kulia. Sasa zingine wewe unao, wewe sasa zingine umekaa hapo. Lakini kwa mtu mwingine kuna vile anafanya nini anachukua. Mimi sasa zingine ukipoa platform wewe fanya nini? Sasa wewe mtu wa kusali ni nani? Kama Uria mwenye ametoa sahihi ati nisiongee. Mwambie sahihi hii kitu hapo hapo. Vitu zote nyomoza amesafanya nini? Hawezi ongea. So kila mtu ana talent yake. Na kila mtu ako na nyota yake. Hatufanya kitu most wana anafanya, huwezi fanya. Kitu wana anafanya, mimi siwezi fanya. Kwanza leo nilikuwa nataka kuongea kitaliano. Just fine. But nani both work. Mimi ni Rishi. Kile bunge atupoje kwani? Amini kwani nani mlevi? Nani mlevi? Mr. Siko na hizi hizi. Kitambo hizi ndio kina yuko kwa hivi. Kuna vitu za TikTok. Kuna vitu za TikTok. Kama unataka kupiga TikTok, kwanza saa moja. Ita chukua social media uende pale. Mimi Omos wana si lazima nikuje kwa bunge niongee. Naweza enda kwa studio na niongee. Na niende kwa nyumba yangu. Kweli. Kalio na muongee kimya yako. So Mr. Speaker, tulichagua sasa tazama. Mtu nani anasema namchukia. Mtu kama sasa hivi mwambie mtu chukua hizo microphone. Ongea. Nataka kuongea. Hawezi ongea. Nataka kuongea. Sio alikuwa ametukazia. Haya pea mtu ana nafasi hapo. Sante. Win Ruto. Okay. Asante sana kwa kunikaribisha Mr. Abdul Yusuf. Nilikuwa ni jambo pia na itilapu sana kwa ukombi kuchukua itilapu ya mazungumzo ili kuzungumza ili ielekee. Mimi kama usiku manani niko na mada moja. Kijana wa Ruto anaitwa Nick Ruto. Nick Ruto baba yake wakati walikuwa katika serikali ya Uhuru Kenyatta Muigai. Alikuwa anampea shares za concrete za stima. Alikuwa anampea concrete za stima. Nick Ruto saa hii amepewa tena hizi za pikipiki hizi ma motorbike za stima. Za stima. Nek, baba yake anataka kutujengea affordable house. Nani baba yake? Affordable house. Na baba yake yako na shares katika hiyo kampuni. Kwa hivyo ni family shares company. Kwa hivyo tutalindwa na shares company. Tutalindwa na shares company. Tutalinda na Ruto Shares Company. Tutalinda Ruto Shares Company. Tutalinda Ruto Shares Company. Tutalinda Ruto Shares Company. Asante sana. Na wendi wa Ruto nitakuja na nishajua pali huko na nikakujua. Pia mdogo unachukua TikTok. Na wewe mtu wa media wewe namaza huja mambo. Na wendi Ruto. Ushajua baba yako ana hijack mambo anaweka kwako na kwa mashares. Ni business, ni kama sisi wa Kenya tunafanywa biashara. Anatoka anakupea, mnasengenyana majioni usiku usiku mnaongea mpaka mapikipiki hizi ma nimekuambia dik Toboa. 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 Dik mwenyewe
hajawahi kuwa hata MCA, hajawahi kuwa hata youth leader katika nchi yetu Kenya. Yani kijana ya Mheshimiwa President na kona chopa katika pale Wilson Airport. Na hajawahi kuwa hata na hajawahi kuwa hata Mheshimiwa hata MCA. Which means Kenya yetu imekuwa ni biashara hutu. Biashara, familia, biashara. Tunatumio kama mabiashara. Na hatuta kubali. Na wakenya, hatuta kubali. Muno, wakenya hatuta kubali. Kulingana. Kwa siwenda kwa mwenye. Hey, ni kitu muhimu. Leo. Wanabunge ni muhimu. Tunaonanga wengine wanangarangara hivi, wanangaka. Mtu ngaki hivi. Basi tunangaki yake. Unaweza ngaki hivi, sisi tunangaki yake. Nataka kusalimia mama mwingine kule. Kule Tanzania. Kule Tanzania, mimi ni Tanzania. Ambaye anaitwa Sulu. Sulu. Ambaye hivi majuzi alisupport Raila Amolo Odinga ili aende AU. Mama Tanzania, na wa Tanzania wote, na wa Zanzibari, sisi kwa manane, leo, na warudishe shukrani, kwa support yenu, kwa sababu pia nyinyi, ni mbashamaji zetu, na tutaungana mkono katika hii nchi yetu ya East Africa, hata mwingine pia alikuwa Midgard Museveni, pia aliunga mkono. Kwa munga mkono. Sasa, tunawango kitunga mkono na tuungane. Hiyo ndio upendo na umoja katika taifa letu la Afrika. Ama katika taifa letu la Kenya. Afrika yetu, hiyo uungano ni muhimu. Uungano, umuungano ni muhimu. Ukipata wa Eritrea, utawapata pale pia tukunawa hapa. Ukienda pale Grispan, utapata wa Eritrea, unamsalimia. Ukikwenda kule, unapata wa Sudanese, unasalimia. Hiyo ndio muungano ya Afrika tunataka. Sio unagargara hapa tuwe toka. Juzi kumekuwa na itilafu ya mambo ya party ya ODM ambapo kulikuwa wanataka wale wakongwe na wakongwe. Kumekuwa walikuwa wanataka wakongwe na wakongwe. Wakongwe na wakongwe. Wengine wakajitokeza hapa katika kiwanja yetu cha Jakalanda, cha bunge na mwananchi. Kulikuwa na wengine walijitokeza. Kila mwanamume alijitokeza katika kaunti yake. Ambapo pia wengine pia tumejua amekaa na baba na wamevumilia na baba, na wengine pia walinyeje na baba kama oparanya huko. Sasa hii mambo tunataka. Tunapaa tukue kitu kimoja. Mambo ya ugomvi tuachane nayo. Ukigomvisha mtu ati ule wachana nayo ati umekunywa changa. Kwa hini mekunyo kwako? Kwaza bibi yaka anauza. Ni kitu serious. Naendelea. Kwaza sasa niongele kwa lugha ya Kizungu.